azwanga mo mwana ku mama papa e Yahweh.
Baba katika jina la Yesu. Tunabariki mkutano huu wa mtakatifu. Tunabariki kila mmoja ambaye ameingia mchana leo. Tunabariki kazi yako. Wale walio hapa, jamaa zetu, ndugu zetu, familia zetu. Tunakutakasa kulipa mungu pamoja nasi. Ulinzi wako tembe pamoja nasi. Wiki yote mzima tunaibariki. Wale watakaoenda makazini wiki yote, uwe pamoja nao. Watakaoenda masomoni, uwe pamoja nao. Watakaokuwa manyumbani, uwe pamoja nao. Bariki kila mmoja ingia pona atokapo. Bariki kila mmoja wetu, hata utulete tena pamoja siku ya Mungu ijayo, ili kwamba tutukuze jina lako. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Acha neema yako tufuate sote, ukiwatuma malaika zako ulinzi kutembea pamoja na kila mmoja. Tukitoka mahali hapa, utukufu wako wote uone Bwana. Kwa hiyo sifa, heshima na utukufu milele kwa nyakati zote, katika jina la Yesu Kristo. Nayo pendo ya Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo Mwokozi na Bwana, na uwezo wa Roho Mtakatifu utembee pamoja nasi sote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.